Tiger, mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger, mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. Wakulizi anaitwaje, unajua cha kuwajibu, inaitwa Thamani, iko viwengi Ringa Tanzania. Nimekuja kupiga story na bibi Edo, mama Edo, atatueleza kwa uzuri zaidi. Of course ukimwangalia hivi unaweza ukahisi anaona, lakini kiukweli kabisa haoni. Na tumemkuta anafagia hapa, lakini ananiambia mwenye moja kati ya vituko ambavyo anapata watu wanasemaga anaigiza haoni. Leo utakwenda kujua kwa uzuri kabisa. Tumia Tigo kwenye kila kitu kwa sasa, hasa kwenye Tigo Rusha, ndio kitu ambacho kinatamba sana. Hatukuangui tena. Tigo Rusha, nenda kwa wakala yoyote wa Tigo popote pale. Mwambie nataka unirushie. Mambo kuongoa yamepita. Tigo kama Tigo, Rusha kama Rusha. Wamenileta mpaka viwengi Ringa Tanzania. Lakini pia kuna vifurushi vya bei rahisi mle ndani, nyota 147 nyota 00 leli, alafu tuisulu unuka. Smart jean, dry jean, ukugala ludodo, ukuchangamka luaele, utugimbi ludodo. Smart jean imekuja mpaka viwengi, na nimekuletea ujio kuanzia leo kwamba smart jean ndio kinywaji kipya mjini, kinywaji kipya paboma. Hichi unachokiona kinauzwa shilingi 2000. Kwenye carton zinakaa 16, carton nzima shilingi 2026. Hii hapa unaoiona kubwa kubwa hili bwana, linauzwa shilingi 8000. Kwenye carton zinakaa 12, carton ni shilingi 80000. Nilipata habari kwamba kuna mama haoni, lakini pamoja na kwamba haoni, mama huyu ilima, mama huyu ifya gila, mama huyu itaandika, mama huyu itova masebili, mama huyu yani luahere, mama kamwini. Kamwini. Mnoga inye. Tuwano kunoga inye. Mapigo wa. Iga gariba. Gariba. Mimi bwana naitwa Edo. Natoka Ibu. Uwepu likichari kinaitwa Edo? Nda puli kisigeni radio yangu ya Afrika. Ya mwani, kwani zile radio isi saifu wa kila sehemu hela. Nda gaire na ama face za dungu la kichi. Na chen? Kwa hiyo kalikufa karidio? Kafumi ya nda puli kisigeni kata ado hilo unga mwana ayo. Hilo unga usele. Na chen? Ha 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 ha. Ebana nasifiwa hapa. Nasifiwa na bibi anasema anampendaga Edo akitangaza. Na chen? Hawa usele. Hawa usele kulomu. Hilo unga ginga nino. Tikile vile wako muenda Edo kwa sababu hilo unganisaki yeye bwana. Na Kiswahili hela lumila kule lugha ya hapa ilinga kile. Kumbe mefili ino gasa. Ino island. Haya bwana Edo amekuja leo kukusalimia. Kama wewe bwana. Mnogaa wenyewe. Mapigo. Wewe mnyaba? Mnyaba. Ulizaliwa hapa? Nilizaliwa huko vijijini mbele huko. Kinaitwaje kijiji? Sauti kidogo wikanga. Kiponzero. Ndiko uliko zaliwa. Tulihama sasa ule uhamisho katika nchi. Ah, hivi miaka ya 70 ngapi ilikuwa kuhamishwa lazima? Lazima. Ilikuwa lazima. Jina lako ni nani? Ni mtoto wa mama nani? Mtoto wa baba nani? Mimi. Sauti wikanga sasa dogo pole. Elizabeth John Mgata. Elizabeth John Mgata ni mtoto wa mama nani? Nitaka tu kujua ni ulikuwa mtoto wa familia ya mzee nani? Lulu. Mzee Mgata. Lakini huku nilikoolewa kwa kina Madenge. Ah, kwa kina Madenge. Mzee wangu alishafariki. Ah, kwa hiyo wewe ni mtoto wa mzee Mgata. Mzee Mgata ambaye walitoka kule mkahamia hapa. Au? Nikahamia hapa. Ni mimi niliolewa nikiwa hapa hapa. Aha. Hapa hukuhamia na wazazi kwanza, ulikuja kwa ajili ya ndoa au? Hapa nilihamia na hapa nilikuja kwa ajili ya ndoa. Kwanza. Nilipohamia nilipo nani? Pale tulipohamia kwa wazazi wangu, pale juu kidogo kama unakujua pale juu kama kulinga, maeneo yale yalikuwa juu. Huko juu juu. Barabara kwenda Kilimanjaro. Ah, kule ndio walikuwa wanakaa wazazi. Pale kuna kilabu eh. Ah, pale kilabuni. Sawa upande wa. Tunapopandisha upande wa pili. Kwa hiyo pale ndio mlikuwa mnakaa na wazazi. Okay. Hapa ndio nikaoa. Ukaja kuolewa. Bi mkubwa ulipofoa lini? Sababu ya kupofoa ilikuwa ni nini? Macho yangu haya yalianza tu kama yanauma kichwa kinauma. Nikaona yameanza. Hiyo ilikuwa na umri gani? Sijui kukumbuka. Watoto wote nilikuwa nimeshabasa, huyu wa mwisho ana miaka sasa hivi 19. Kwanza hebu tuzungumzie, turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo unataka kuniambia umepofoa ukiwa na umri gani? Jamani. Miaka karibu 40 na. Na cheme? Ukubwani kabisa?
Ukubwani kabisa mtoto wangu wa mwisho nilipoanza kupofua kabisa ana miaka 19. 19. Eh, alizaliwa 2001. Macho yalipoanza kabisa ni 2003. 2003. Nipitishe kwenye maisha ya nyuma kabla ya 2003. Tuanzie nyuma. Yaani ulikuwa mtu wa aina gani? Maisha yalikuwaje? Ulikuwa unaishi wapi? Nipitishe tu kwenye maisha. Kwamba tulitoka kule Edo, nikahamia hapa, nikaolewa. Ilikuwa moja mbili tatu tuanzie hapo. Nilipoolewa hapa nikawa ninafanya biashara. Unakumbuka mwaka uliolewa mama? Kitambo kidogo. Haya tuendelee. Uliolewa na nani? Na mzee anaitwa alikuwa anaitwa mzee Ayubu. Mzee Ayubu. Mwenyeji wa hapa hapa. Yeye ni kijiji changu kile tuliko hapa. Wenyewe walikuwa juu tena. Karibu na mlima huu unaoona huu. Pale katikati lakini kule naona jamaa yuko fika. Nitakuwa sijafika. Pale katikati ndio wale walitoka pale. Ndio walitoka pale. Walipotoka pale ndio wakahamia mitaa hii. Walipojenga hapa ndio walikuwa wamefikia. Okay. Kutoka na uhamisho. Sasa mimi nilipoolewa hapa nilikuwa na nimeishi nafanya biashara, nilikuwa nauza nyama za kuku, nilikuwa nauza nyama na nikande. Hapo kabla hujaolewa? Kabla hujaolewa. Kabla sijaolewa. Hiyo ilikuwa ndio biashara yako. Nilipoolewa tena nikawa naendeleza tu ile biashara. Nataka nijue jinsi ambavyo mlikutana na baba, mlivyoanza kutengeneza maisha, mtoto wa kwanza hivyo. Nikuta pale nikaja hapa nikapata mtoto wa kwanza wa kike. Wa kike. Umwaka usemi ule. Mtoto wa kike alizaliwa mwaka 85. 85. Wa kwanza huyo wa kike. Anaitwa nani? Sara. Sara. Alianza shule hapa hapa? Hapa. La kwanza wapi? Hapa kwa shule msingi. Ya viwengi. Mpaka la saba. Akamaliza. Alifanikiwa? Akafaulu. Okay. Tuendelee. Na wa pili naye alizaliwa 80 kama na 7 hivi. 87. Okay. Naye alifaulu. Akafaulu. Wa kike wa kiume wewe? Huyo wa kiume. Wa kiume anaitwa nani? Anaitwa Raj. Raj. Naye alifeli. Alifeli. Ah, okay. Wakifeli huwa unafanyaje? Unawaambia waende kumigunda au aige tanda? Uwezo usubali. Unabaki tu nyumbani. Unabaki tu nyumbani mnasaidiana kazi ndogo ndogo. Kipindi hiyo ambao unapata wewe ulikuwa ndo biashara imekolea sasa. Ninahangaika na watoto nitafanya nini shule ninahangaika. Babangu alikuwa anafanya kazi gani? Ni kulima. Naye alikuwa mkulima. Okay. Baada ya kupata watoto wawili, nisimulie maisha yalikuwaje, biashara ilikuwaje, kila kitu kilikuwa kinaenda. Naendelea tu vizuri. Nilikuwa naendelea vizuri tu. Nilikuwa sikosi chumvi wala sabuni ya watoto nikasikia. Mungu mwema vilikuwa vinapatikana. Vinapatikana. Leo nikaendelea nikaja kupata tena mtoto wa tatu. Anaitwa nani? Anaitwa Zaidi. Huyo alikuwa na amefaulu kwenda sekondari. Sekondari. Hapo ulikuwa mzima kabisa. Jamani. Yaani hata jicho lijawahi hata kuuma. Hata kidogo. Haya tuendelee mama. Huyo akasoma mpaka form 1, form 2, form 3 tena. Mizangu. Nani shetani ana baba. Kapata ujauzito. Huyo wa kike. Yuko form 3. Hapo. Ndio mtoto naishi na hiyo. Hivi zamani kwani mlikuwaga watu wakiwapa mimba watoto wa shule amwafungi? Uisindika kumagiliza jamani, tayari alikuwa anasoma. Unaogopa uoga. Unaogopa kiki. Watanani watasema mimi mbaya. Kijijini. Kwamba amfungi tena. Mwana wangu tu. Yeye nani alimpaga mimi? Alikuwa nani? Sijui mimi hata uso wa juu. Ba hapa kijiji. Ba hapa kimani kushule huko ngali inoha. Mwana nikawa na tunalia hapa tunalia. Sasa hivi. Kwa hiyo ilibidi dada aache shule. Form 3. Akajifungua mtoto. Wa kike wa kiume? Wa kiume ipo la 5. Walikuja kujitambulisha waliompa ujauzito? Hamna hata. Mpaka leo. Bahere? Makoto. Makoto kabisa. Mimi nikajua walikuja kujitambulisha. Hamna. Haya ikabidi sasa tumepata mjukuu sasa. Na shule imeisha form 3. Imeisha kuisha. Hapo bado ni mzima kabisa wa macho. Jamani. Napika na pombe, napika nilikuwa napika pombe. Mtoto wa kwanza anampata akiwa mzima kabisa wa macho, mtoto wa pili anampata akiwa mzima kabisa wa macho. Lakini mtoto wa tatu pia
Watatu. Ulikuwa mzima kabisa. Na wanne mzima. Mzima kabisa. Huyo watano wa mwisho huyo. Mzee, watoto wote aliwapata akiwa mzee. Yaani hii nataka nikuambie kwamba sio kwamba alizaliwa mlemavu wa macho kama ambavyo mwaiku sikia sijui mtu aliugua surua, sijui mtu huyu alikuwa mzima kabisa mpaka anajifungua watoto watano. Mpaka na mtoto mwingine analeta mjukuu ndani, bado alikuwa yuko mzima. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Inaweza ikatokea, ndio maana nakwambiaga siku zote tunatembea na vilema. Usimcheke mwenzio, usimdharau mwenzio. Uwezi jua. Watu wanasemaga ni vilema watarajiwa. Imagine, unakuwa uko clean, mpaka unapata watoto watano, unapata mjukuu, macho yanaona. At the end of the day, ghafla unajikuta hauoni. Nimekuja viwengi pamoja na kinywaji kinaitwa Smart Gin, Dry Gin. Hichi ni kinywaji kipya kabisa kusini mwa Tanzania. Kinauzwa shilingi 2000 chupa. Lakini kwenye carton zinakuwa 16, shilingi 2026. Smart Gin, Dry Gin. Enjoy kijanja, utugimbi ludodo. Ukugala lododo, ukuchangamka luaele. Hii ni ndogo, lakini kubwa hii hapa, kwenye cartons zinakaa 12, na inauzwa shilingi 1080, lakini moja inauzwa shilingi 8000. Smart Gin, Dry Gin, enjoy kijanja, ukugala lododo, ukuchangamka luaele. Viwengi Iringa Tanzania, ndiko ambako thamani imekuja, na kupeleka kwenye thamani ambazo nilikuambia, ukisubscribe, ukilike, ukakaa kwenye chaneli hii, utajifunza maisha. Nitashangaa wewe unaniambia maisha magumu, unaona. Nitashangaa unaniambia maisha magumu, una magulu mbegali. Nitashangaa unaniambia maisha magumu, umekata kwa wazazi wako utenge mela uigukuo tofu wake ya Mungu. Bi mkubwa mlemavu wa macho na watoto watano, alipataje ulemavu? Baada ya watoto watano. Hivi hapo wakati watoto watano, mjukuu alikuwa ameshapatikana pe bado. Alikuwa tayari. Anapozaliwa. Mtoto watano wa mwisho. Watano wa mwisho. Mjukuu alikuwa tayari? Alikuwa bado. Alikuwa bado. Okay. Kwa hiyo mjukuu wetu wa kwanza alikuja wakati huo na watoto wa nne. Nipitishe kwenye maisha ya watoto wa tano na mjukuu. Maisha yalikuwaje wewe na familia yako? Ndio ongeleta. Tunakuwa naenda hivyo kwa magumu magumu, lakini mradi mkono unaenda kivani. Okay. Eh, kweli kabisa. Kwa naangaika tu na angaika na angaika. Hapo baba alikuwa bado hajafariki. Kulima baba alikuwa anajitahidi. Okay. Alikuwa analima. Sasa hapa nilipokuja kujua alipofariki, hapo kwa kweli niliisha. Paka watu wakanishangaa kasema, baba amefariki huoni? Aha. Alifariki nani? Mwaka gani? 2013. 2013. Sasa hivi kuna miaka 7. Miaka 7. Alifariki. Nipitisha kabla baba hajafariki. Baba alifariki, watoto watano wote wameshazaliwa, mjukuu yupo, si ndio? Maisha yalikuwa yanaendelea na yeye alikuwa analima. Tunaanza kujua mama anapofoa. Ilikuwaje kwenye hiyo story? Nipitishe kwenye maisha tunaanza kupofoa sasa. Au naangaika tu penye kitu hujakizoea, unapata shida. Mwanzo wake. Yaani walamwike ila si uila au ilikuwaje? Watamike. Nisimulie hapo yani sasa. Yaani walampenda mwike. Yaani hivyo amka. Unaikumbuka siku tarehe wala mwezi? Siwezi kukumbuka. Mwaka. Kweli mwaka. Ya hata mwaka utakuna kukumbuka bwana. Mwaka. Sana changanya 2013 ndio nilikuwa nimepofua. 2013. 2013. Aha, changanya. Kuna 2013 na 2013. Kwa hiyo wewe ulipofua 2003. Alafu mume wangu ndio alifariki 2013. Ah, alikuwa anachanganya. Pole. Kwa hiyo kupofua ilikuwa ni 2003. Sasa tuanze kwenye 2003. Nini kilitokea? Uliamka asubuhi kulikuwa kuna nini? Nivu wa mkua asubuhi niliona nani macho mazito. Lakini nyuma ulikuwa huumwi chochote? Siku nyote. Kabisa. Mkua nafanya biashara kwa mzuri. Na biashara Mungu alikuwa ananipendelea sana. Kipindicho na kumbuka ulikuwa unauza nini? Mkua unauza nini za kufandi, biyazi, vya kanga hivi. Hapa hapa? Natembeza umu vilabuni. Ah, vilabuni. Okay. Biashara ikawa inaenda. Mume wako alikupa baraka, alikukupa baraka kwamba endelea na biashara mke wangu. Ilikuwa haina neno. Haina neno. Hata tukienda shambani alikuwa anasema wife aendelee na biashara. Eh, maana tutakosa sabuni za kulima huko, tunategemea msimu. Na kuja kufanya biashara ya ndani. Na shamba kingine anakuta kama shatarajisha chakula. Okay. Haya, nipitishe tulipofika 2013, ulipoamka asubuhi kilitokea nini? Niliona kama naona nimetoka, naona kama kisa kiza.
lakini naona nikiangalia macho mazito. Sasa watoto wanasema mama, macho hayo yamekuwa mekundu kama yana damu. Yaani yamekuwa damu. Ilikuwa inaonyesha damu kabisa usoni. Ndani yani. Ukiko ndani. Ndani eh. Mekundu yani kama damu. Lakini hayaumi. Ilikuwa hayaumi hata. Sasa nikawa nasema sasa hii ni nini? Nikawa naendelea naendelea. Nikaenda pale mshindo hospitali wakaa. Yaani hiyo kuangalia kama damu siku ya kwanza. Ukakaa hapa hapa au ulienda hospitali? Nilikaa. Ukakaa unaona haieleweki ile. Anayekuangalia anashtuka. Eh, anasema hii hayo macho. Kwani wewe unafikiri nani ulipima? Nikasema hapana. Baba yangu alikuwa apigi mume wangu. Eh. Nikasema haya sijui. Nikaa nani. Nikaenda pale mshindo akanipa dawa. Nikaja kutumia. Watu ndio yanazidi. Ulipofika mshindo walipokupima walisemaje? Walisema haya macho sijui. Kuna nani sijui ni moshi. Sijui nini nikasema na kama mmoja tunatumia kuni nikasema ndio. Na kipindi hicho sio biashara ukawa unapoka sana kuni. Akasema labda ni mosho. Dawa hizi zitaenda kusafisha. Lakini wapi? Mimi hangaika. Yalikuwa yanauma. Kidogo tu kwa umbali. Uma yaumi. Kwa umbali ndio ilikuwa yanauma kwa umbali. Mtazamaji ngoja nikwambie kidogo, naweza kama umsikii labda sauti yake iko chini. 2003 akiwa ni mama mfanya biashara mzuri mkubwa kabisa na anafanya biashara ambayo inaipeleka familia. Of course mume wake alishafariki, rest in peace daddy, ila mume wake alikuwa mkulima ambaye alikuwa anamsupport bimkubwa. Bimkubwa alikuwa anauza kande, bimkubwa alikuwa anauza kuku, bimkubwa alikuwa anauza vyakula, kila kitu kinakwenda. Lakini hukuepo msikilizaji, malaika wako alikuepo. Siku ambayo hata kuja kuisahau, aliamka asubuhi mwaka 2003. Akaona macho tu yamekuwa mekundu. Na hukuepo msikilizaji, malaika wako walikuepo. Watoto wakamwambia mama, mbona macho yanaonekana kama ginadaanda kumiu kwa kiki? Huo ndo ulikuwa mwanzo wa bimkubwa kuwaona. Alitoka akaenda Iringa mjini hospitali ya Mission. Wakamuuliza mama, unatumia kuni? Ukumbuke mama alikuwa anafanya biashara, kwa hiyo kuni moto ndo maisha yake. Kanisani aliulizwa, mama unatumia kuni? Inawezekana ikawa ni moshi. Safari ya bimkubwa ukiwa kipofu ilianza mwaka 2003. Endelea kutumia mtandao wa Tigo, ndio mtandao pendwa kusini mwa Tanzania na Tanzania nzima. Of course ndio bei rahisi, ndio mtandao ambao unaweza ukaweka vocha na ukapiga mitandao yote bila kubagua. Buku inakupa dakika 85 wito wa mbekuli. Hatuchagui, hatubagui. Lakini nzuri kuliko zote, sasa hivi kuna kitu kinaitwa Tigo Rusha. Ukitaka ni kurushie, achana na mambo ya kukuangua. Tigo kama Tigo, Rusha kama Rusha, viwengi Ringa Tanzania. Bimkubwa haoni toka mwaka 2003 na maisha yanakwenda. Ulivotoka Mission wakasema ni moshi, ulilipokeaje mama? Nikakubali, nikasema mpenye natumia mkumi ni moshi labda uu. Sasa nisikuelewa kama ndo mwanzo wa kutokuona, sikuelewa. Ukarudi nyumbani, ukamwambia nini baba? Nikamwambia, akasema tumia hizo dawa. Nikawa hata biashara sasa nimeacha. Ah, alikawa mbaya sasa na biashara ufanye. Huoni kabisa. Maisha yakawa magumu sana. Watoto wanaenda shuleni lakini hivyo. Wanaenda shuleni hivyo hivyo. Kajukuka hapo. Ehe. Kajukuka alikuwa bado. Ah, hapo kajukuka alikuwa hajapatikana bado. Okay. Basi ndio tukawa hivyo hivyo. Tunaishi kimagumu mpaka leo. Yaani ilitokea, unajua tulikwenda hospitali ulikuwa kujapofoka. Hey, macho tu yalikuwa yanaonyesha mekundu. Ndio. Nataka niendelee, yani hatua kwa hatua. Mekundu, mekundu. Nini kikafuata? Akawa hivyo hivyo, nikaona sasa sioni hata kitu. Inaanza kuwa giza sasa. Hey, natoka nje sioni kitu. Aya, hapo tena ni 2005 ile. Kuna mdogo wangu mmoja amechangia baba. Hivi ulisema nyinyi mlizaliwa wangapi? Sisi kwa baba. Eh. Baba alikuwa na wake wengi. Alikuwa na wengi. Jumla watoto mlikuwa wangapi? 30. Tu inalio. Lakini walifariki. 30. Wa mama wangapi? Wa mama watano. Kwenye uzao wake bimkubwa walikuwa watoto 30. Baba yake alikuwa na wake watano. Wakataliwa watoto 30. Wangapi wamefariki? Wengi. Kwa sababu kwa mama wote walifariki. Mama yangu mimi alinizaa. Hmm. Ndio alikuwa wa kwanza kwa baba. Nyinyi kwa chumba lako mlikuanga? 10. 10. Mhm. Au ina maana kuna mama wengine nako 10, wengine 10, 10. Hivyo hivyo. Kwenye tumbo lako tu mlibaki wangapi? Sisi. Mhm. Tumebaki watano. Watano.
Wako wapi? Wengine wako huko wameolewa huko sasa. Ukiwa huko na utarudi. Ndio ndugu ushaisha. Hivi pia huko mimi unakuwa umeachana na familia yako eh? Sasa si unakuwa umeenda tena. Mazini. Wameolewa kwa yule mama. Nikuteka. Wamekuchukua jumla jumla. Maisha yalikuwaje sasa uka damu damu damu. Ilitokea siku kawa giza kabisa. Mhm. Akaja kumchukua huyo ndugu wangu huyo. Aliyechangia baba. Eh. Akanipeleka sijaona. Yeye anakaa wapi? Anakaa Dar es Salaam. Dar es Salaam. Alimnichukua nikaenda kutibiwa pale sijaona. Sauti kidogo ongeza. Nikawa naona ona. Ah, siarabiti kidogo walitusaidia. Eh. Wagisile ndio ulivaa kwangu. Walifanyia yote mawili. Walifanyaje nikumbushe? Walifanyia operation. Yaani hiki tandao ni kwingi sasa kinu mgati au? Wanachoma sindano ya ganzi. Alafu wanatoa lile jicho kama kuna uchafu ndani wanasafisha. Wanakuangua. Alafu wanafunika tena wanakaa nalo mpaka wiki. Walifanya hivyo kwenye macho yote mawili. Yote mawili. Wakachoma ganzi. Hey. Ganzi vio bakuli. Wanatulia moja moja. Wanachoma moja. Umpembe. Hey. Maumivu vipi? Hamna maumivu. Kwa hiyo wakishaichoma ile ganzi ndio wanakwangua sasa. Eh. Wanakupeleka ndani wanakufanyia hiyo jicho. Alafu wanafunika tena wanakupeleka tena odini. Odini. Walikufanya kwa siku ngapi? Wanifanya siku moja moja hivi. Nikakaa kama miezi mitatu. Tena wakasema hili limetibiwa. Sasa tuende na hili lingine. La pili. Hapo ulikuwa umelazwa au ulikuwa unakaa nyumbani kwa dada yako? Nakaa kwa mdogo wangu. Dar es Salaam ulikuwa unakaa sehemu gani? Tabata. Tabata. Baada ya miezi mitatu ukarudi tena. Karudishwa tena pale. Niishi kule kama miezi 9. Miezi 9. Niambie uliporudi baada ya miezi mitatu wakafanyaje? Wakafanyia hili tena. Hili la kwanza walilolikuangua. Hapo nilianza kuona. Eh. Nilianza ila baada unofu kabisa. Eh, nilikali naona. Vizuri. Maumivu hakuna. Tukarudi ili baada ya miezi mitatu. Wakafanyaje nisimulie? Hivyo hivyo kama walivyofanyia hili. Wakachia ganzi, wakalikuangua. Ukakaa siku ngapi? Nikakaa pale siku tatu. Wakaja kumchukua mdogo wangu akasema waga unamleta kliniki kila wiki. Akawa ananipeleka. Nikawa nimeona nikarudi mpaka hapa ili ngatende. Kwa hiyo yote mawili yakawa yako safi. Unaona vizuri kabisa. Unaona vizuri. Sasa cha ajabu shetani. Hapa ulirudi ukaanza na biashara au bali? Nache? Ulifika ukaanza biashara ikachangamka. Macho yakawa hayaumi uko safi. Ehe. Baba akawa amepata ajali. Baba. Eh, alikuwa amekwa kwenye kisiki. Iki hapa angadondoka iki hapa kikapishana. Ilikuwa nisimulie alipata ajali ilikuwa wapi? Alijikwa anatoka shambani. Anatoka shamba. Akaanguka. Akaanguka. Alipoanguka ikapishana hivi hapa. Bega hivi. Eh. Akawa ameenda kulazwa mjini. Nikawa naenda mwenyewe kumwangalia. Uko safi kabisa. Macho yanaona. Unapeleka chakula. Government pale. Eh. Sasa siku ya kuruhusiwa. Alipuruhusiwa. Tukawa tumerudi. Akao. Kule hospitali bega lilikuwa limevunjika au lilipishana? Lilipishana tu akamu. Akakaa sawa. Ehe. Sasa niporudi tena hapa. Nyumbani tumeruhusiwa turudi nyumbani. Akawa amekaa sehemu ya hapo. Na akasema ngoja nikusaidie. Wapi? Hapa kwa nyumbani. Hapa uwanjani. Sasa mimi nikawa sina kuni. Sisi asili yetu ni kuni hizo hizo tu. Eh. Ndio maisha yetu. Mtoto akawa anapasua kuni. Sasa mimi nilikuwa nikakaa pale sijui nilikuwa nachambua mboga. Mtoto anapasua kuni. Ilikuwa tokea hata siri. Nikaona da. Sehemu hii hapa. Sasa nielekeze vizuri. Nini kilitokea? Kuni hii anapopasua. Ulikuwa unapasua wewe mwenyewe? Ah, alikuwa anapasua kijana mwingine. Wewe uko jirani. Niko sio jirani sana. Kuni ile ikaruka ikaja kumchoma. Kabaki hapa. Wakanichomoa damu zikaanza kutiririka. Swali langu ni moja. Ile kuni iliingia ndani ya macho. Ilipiga hapa pembeni. Kwa nini zikaanza kutoka damu wakati itofi likunua kuta hali kabisa? Damu zikaanza kutoka damu. Nikasema hili. Tena hili ni kitu gani tena jamaa.
Tiger mnyama, dream boy. Edo, Edo, the dream boy. Tiger mnyama, dream boy. Dream boy, dream boy, dream boy.